Upige kura uondoe viongozi wa kupiganisha wa Kenya, na upige kura uondoe kibaraka yeyote ambaye anapanga kutumia vijana kutupa mawe. Watu wa Embakasi tunakubaliana, watu wa Embakasi tunakubaliana, wale ambao wamepanga mambo ya kupiganisha vijana hapa na mawe, tunawaambiaje? Tunawaambia shame on you. Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Wana kitendawili tunamwambia nini? Wana kitendawili tunamwambia nini? Mr. Kitendawili, shame on you. Kwa kupanga hawa vijana ati wapigane na mawe na wewe unajienjoy. Tumeelewana watu wa Embakasi? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi niko na maneno moja tu nataka nimuulize bwana kitendawili. I want to tell my friend Tinga. Don't waste your time with the threats. Don't waste your time with blackmail. Don't waste your time selling fear to us. We will not buy violence from you. I want to tell you one thing that we expect from you. We expect from you, bwana kitendawili, an undertaking that when you lose the elections on the 9th of August this year, you are not going to organize violence. You are not going to swear yourself in. You are not going to organize manu. You are going to go home.